Moja kwa moja kutokea Mikocheni B, Dar es Salaam, Tanzania. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Hope Tanzania, hali gani? Hujambo? Karibu katika Hope News usiku leo. Mimi ni Hamis Mohamed. Machache kati ya mengi tulionayo usiku huu. Wizara ya Ujenzi imewasilisha bajeti ya shilingi trilioni 2.28 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Madaktari bingwa na wataalamu wa afya zaidi ya 50 wamewasili mkoani Tabora kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa katika hospitali ya Kitete. Na maafisa wa sheria katika jeshi la magereza wamekumbushwa kutekeleza wajibu wao katika haki jinai. Mtazamaji, kwa haya na mengine mengi, tafadhali usiondoke. Vipunde takuletea habari kwa kina zaidi. Hujambo mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, siku ya 125 ya mwaka, na zimesalia takriban siku 240 ili kukamilisha mwaka 2025 na kukaribisha mwaka 2026. Mimi ni Hamis Mohamed na taarifa zetu siku huu nazianzia huko bungeni jijini Dodoma, ambapo Wizara ya Ujenzi kupitia Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdalla Ulega amesema serikali inaendelea na taratibu za kutunga sheria za majengo itakayokuwa na jukumu la kusimamia sekta ya majengo hapa nchini ili kutumika kama mwarobaini wa changamoto zilizopo hasa katika masuala ya uratibu, usimamizi na udhibiti katika sekta ya majengo nchini. Taarifa kwake Neto Kimweri kutoka Dodoma inatujuza zaidi. Waziri Ulega amebainisha hayo leo Mei 5, 2025 bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Katika mwaka wa fedha 25-26, Wizara ya Ujenzi inaomba kuidhinishiwa shilingi trilioni 2 bilioni 280 milioni 195 828,000 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 90 milioni 468,270,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara na taasisi, na shilingi trilioni 2 bilioni 189 milioni 727,558,000 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha za matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 85 milioni 28,585,000 ni za mishahara ya watumishi, na shilingi bilioni 5,439 milioni 685,000 ni za matumizi mengineyo. Ameliambia bunge kuwa kutungwa kwa sheria hiyo ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutokea kwa ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa 4 katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam Novemba 16, 2024 na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na upotevu wa mali. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kutokea kwa ajali ile, wizara yangu ikiwa ni mdau na msimamizi wa shughuli za majenzi nchini inaendelea na taratibu za kutunga sheria ya majengo kwa ajili ya kusimamia sekta ndogo ya majengo nchini. Sheria hii itakapoanza kutumika itakuwa ni mwarobaini wa changamoto zilizopo, hususan katika masuala ya uratibu, usimamizi na udhibiti wa sekta hiyo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa miundombinu imara kama barabara na madaraja ni mojawapo ya nguzo muhimu za maendeleo ya taifa lolote duniani. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Naeto Eliasa Kimweri, Hope Channel Tanzania.
Mtazamaji, tukitoka bungeni Dodoma tuelekee huko mkoani Tabora ambapo madaktari bingwa wa Mama Samia na wataalamu wa afya zaidi ya 50 wamewasili katika mkoa wa Tabora kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa kwa gharama nafuu kwa wakazi wa mkoa huo ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo, huku wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mkoa wa Tabora wakitakiwa kuzifikisha taarifa za ujio wa madaktari hao kwa wananchi ili waweze kupata matibabu hayo. Taarifa kwake Solomoni Yohana kutokea mkoani Tabora inatujuza zaidi. Madaktari hao wameanza kutoa huduma hizo za kibingwa kwa muda wa siku 5 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, ambapo katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya pamoja na mambo mengine anatoa maelekezo ya serikali kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha taarifa zinawafikia wananchi wote mkoani hapa. Tutoe wito kwa wakuu wa wilaya wote, kwa wakurugenzi pamoja na makatibu tawala wa wilaya kufanya kazi usiku na mchana kwa jambo moja kubwa sana, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa. Nadhani hilo ndilo kubwa sana tunatakiwa sisi kama serikali tufanye. Muundo wa serikali unaruhusu, kama mnavyofahamu madaktari wangu bingwa, serikali imeweka muundo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwa wananchi. Maana yake wakuu wa wilaya wakitoa taarifa kwa viongozi wa ngazi za chini, kwa maana ya ngazi ya kijiji, ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, maana yake wananchi watafahamu. Kwa upande wake mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Honorata Rutatenisibwa anaeleza lengo la ujio wa madaktari hao, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete Daktari Joakimu Eyembe akieleza aina ya magonjwa yatakayotibiwa na madaktari hao. Lengo la serikali, Mheshimiwa Katibu Tawala, ni kwa ajili ya madaktari bingwa kuja kutoa huduma kwa wananchi, kuwaletea huduma karibu za kibingwa na kibingwa bobezi, lakini pia kuwajengea uwezo wataalamu wetu ambao wako huko. Tunashukuru sana zima ya serikali katika kufanikisha kuleta huduma za kibingwa karibu na wananchi. Tumepata hii fursa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tutakuwa na mabingwa wa takribani aina zote tunazofahamu. Tunao mpaka bingwa wa magonjwa ya afya ya akili ambaye kwa kweli tujawahi kuwa naye hapo kabla. Tunayo cardiologist, tunaye ENT na wengine wengi. Siwezi kuwamaliza wote kwa kuwataja hapo kwa haraka. Hii ni nafasi ya kipekee kabisa kwa wananchi wenzangu wa mkoa wa Tabora waitumie. Nao baadhi ya wanufaika wa huduma hiyo wametanabaisha faraja yao na kutoa wito kwa wakazi wengine wa mkoa huu kujitokeza kupata huduma hiyo na kuacha kupuuza. Hii huduma imetufurahisha asilimia kubwa ya wanatabora, kwa sababu tunapata muda wa kuongea na madaktari, tunapata muda wa kuchunguzwa. Kama una shida yoyote ambayo ulikuwa unashindwa umweleze nani, madaktari wanakuja, tunawaeleza na wanagundua mbinu mbalimbali za kutusaidia. Bali na shauri wa Tanzania wenzangu, wanaposikia matangazo kama haya, basi ni lazima wafike sehemu husika ili waweze kusikilizwa matatizo yao ili wapate matibabu. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Solomoni Yohana, Hope Channel, Tanzania. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema jeshi la magereza nchini ni chombo muhimu katika kuhakikisha jamii inakuwa salama katika mfumo mzima wa haki jinai, na hivyo wizara yake itaendelea na kuwa kwa ukaribu na jeshi hilo ili kuhakikisha utendaji wa kazi wa jeshi hilo unakuwa na ufanisi zaidi. Taarifa kwake Warioba Igombe kutokea mkoani Morogoro inatujuza zaidi. Waziri Ndumbaro amesema haya mkoani Morogoro wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa sheria wa jeshi la magereza hapa nchini, na kueleza kuwa wizara yake inatambua umuhimu wa jeshi hilo na hivyo itaendelea kuwa karibu nalo ili kuongeza ufanisi zaidi wa upatikanaji haki kwa jamii. Jeshi la magereza ni moja kati ya majeshi ya zamani sana duniani. Ni muhimu sana katika urekebu, lakini ni muhimu sana katika kuifanya jamii yoyote kuwa salama. Bila jeshi la magereza hakuna jamii ambayo itakuwa salama. Kwa hiyo wajibu wenu ni mkubwa sana katika mfumo mzima wa haki jinai. Jamii yenu ni mkubwa, na ndio maana sisi wizara yenye wajibu wa kusimamia na kuratibu haki tunaona umuhimu wa kuendelea kushirikiana nanyi, na tuendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba
mnatekeleza wajibu wenu vizuri kabisa. Aidha, Dr. Ndumbaru amelitaka jeshi hilo kuweka mazingira ya kuongea na wafungwa pamoja na mahabusu ili kusikiliza kero zao na kuweza kuzitatua pale inapowabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunatembelea magereza katika kuongea na wafungwa na mahabusu, saa nyingine kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zipo. Nilikuta dada mmoja pale, binti mdogo sana. Tulivyomuona tu mimi nikajiuliza kwa nini binti kama huyu yuko ndani? Nikataka kujua amefanya nini. Kuonekana kumbe hamna hata kesi ya kumweka ndani. Amegombana na mwajiri wake kamtengenezea kesi. Anasema anamdai 300,000. Nikasema huyu atoke, 300,000 nitamlipa mimi huyo mwajiri, mwambie aje achukue kwangu. Yule mwajiri hakufika mpaka leo. Na bado namsubiri aje achukue 300,000 yake. Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremia Katengu amesema ndani ya jeshi hilo kuna wanasheria zaidi ya 264 na kwamba katika mafunzo haya yamewahusisha wanasheria wapatao 120 kutoka magereza yote nchini. Ndani ya jeshi tuna wanasheria takriban zaidi ya 264, lakini mafunzo haya yamewashirikisha wanasheria idadi 120 kutoka magereza yote nchini. Utaona ni karibu nusu ya wanasheria sasa wanapata fursa ya kupata mafunzo haya. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu, lakini pia kumshukuru sana Katibu Mkuu kwa jitihada zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yana umuhimu sana kwa Jeshi la Magereza, lakini pia na wataalamu wa sheria walio ndani ya Jeshi la Magereza. Uwepo wenu hapa ni ushahidi tosha wa dhamira njema ya serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuimarisha mfumo wa haki jinai lakini na upatikanaji wa haki nchini kwa kuleta mageuzi chanya na maboresho katika uendeshaji wa shughuli za kisheria nchini. Kutoka mkoani Morogoro, Warioba Igombe, Hope Channel Tanzania. Asante Warioba Igombe kwa undani wa taarifa hiyo. Taarifa kwake Warioba Igombe inatupeleka katika mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari zaidi. Tafadhali mtazamaji, endelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya hii leo. Nichukue nafasi hii kukukumbusha ndugu mtazamaji na msikilizaji juu ya ile mikutano yetu mizuri uliokuwa unaisubiri kwa hamu. Mikutano ya Injili, mikutano yenye mafundisho mazuri, mikutano ambayo itakuwa imepambwa na kwaya nyingi, na mikutano hiyo inakuja chini ya neno kuu la DANET Event 2025 ikiwa na kauli mbiu nuru iletayo matumaini, nuru iletayo matumaini. Na kwa hivyo mikutano hiyo itakuwa inaendeshwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembe Chai ndani ya jiji la Dar es Salaam kuanzia tarehe 10 mwezi Mei 2025 hadi tarehe 31 mwezi Mei mwaka huo 2025. Na kila siku itakuwa ni kuanzia saa 11 jioni hadi saa 2 usiku ama jioni. Na kwa hivyo ninachukua tu nafasi hii kukuomba ya kwamba uendelee kujitayarisha kwa ajili ya kuhudhuria mikutano hiyo, lakini ukiwaalika familia yako, marafiki, wale unaofanya kazi nao, ndugu na jamaa, na wote unaowafahamu wapate kuhudhuria pamoja nawe. Mikutano hii itakuwa inarushwa pia kwa njia ya Hope Channel Tanzania, njia ya AWR Radio Tanzania, lakini pia kwa njia ya Rock FM na mitandao mingine ya kijamii. Nirudie kusema utabarikiwa mno kwa ajili ya mahubiri yatakayoletwa katika mikutano hiyo, na utabarikiwa pia kwa ajili ya mafundisho, na zaidi ya yote kwaya mbalimbali zitakufanya uvutwe karibu ama uinuliwe karibu na Mungu wako zaidi
jiandae kuhudhuria, waandae na wengine, lakini zaidi ya yote endelea kuiombea mikutano hiyo ije iwe mikutano yenye ufanisi mkubwa, lakini kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu wetu. Mungu nakubariki. Walisema wahenga, kizuri kula na nduguyo. Tunatambua mchango wako, tunakujali na kukuthamini, na ndiyo maana Radio ya Waadventista nchini Tanzania, maarufu kama Adventist World Radio Tanzania, inakualika msikilizaji wetu, taasisi na watu binafsi kushiriki kampeni kabambe ya kuongeza usikivu kwa manunuzi ya mitambo ya kupokelea na kurusha matangazo. Yaani, mimi na sauti ya matumaini, sambaza upendo kila kona. Hitaji ni shilingi milioni 120. Unaweza kutoa sadaka yako kupitia CRDB Bank 015 04 52 88 30 00. Jina ni Morning Star Radio. Lipa namba ya Mix by Yas, zamani Tigo Pesa, ni 6025197. Jina ni Tanzania Adventist Media Channels, au kwa namba ya Vodacom 0745 32 35 25. Jina ni SDA Church. Tunasema mimi na sauti ya matumaini, sambaza upendo kila kona. Shukrani mpenzi mtazamaji kwa kudumu kuwa nasi katika Hope News usiku wa leo, na tumerejea sasa tuelekee huko mkoani Kigoma. Ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa imeanza kuchukua hatua kusaidia misaada ya binadamu na utu kusaidia waathirika wa mafuriko katika eneo la kata ya Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, waliovamiwa na maji katika makazi na kukosa maeneo ya kuishi kama tulivyoripoti hapo awali. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu Kadislaus Ezekiel kutokea mkule mkoani Kigoma ambaye anatupatia mwendelezo wa taarifa hii. Misaada hiyo imekabidhiwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye na mkurugenzi wa operesheni na maafa ofisi ya Waziri Mkuu Kanali Celestini Masahamado, na kwamba walipokea ombi la mkoa kusaidia waathirika wa mafuriko waliovamiwa na maji katika makazi yao. Tumeleta tani 15.6 za mahindi, magodoro 283, mablanketi 283, mikeka 283 na pesa taslimu milioni 18.6 kwa ajili ya kununua kilo 4,600 za maharage. Msaada huu umetolewa kwa ajili ya kuwatosheleza wananchi hawa kwa kipindi cha mwezi mmoja, wakati wanaendelea kufanya mipango ya kurudi kwenye hali zao walizokuwa nazo pale awali. Akizungumza kwa niaba ya wananchi, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Kirumbe Ngenda amepongeza serikali kwa hatua hiyo, na kwamba ombi ni kuona tatizo la wakazi wa Katubuka linafanyiwa kazi mara moja. Jambo hili linawatia moyo sana wananchi kwamba serikali yao ni sikivu na inayojali maisha ya wananchi. Na mimi kwa niaba yao nashukuru sana serikali. Tunachokijua ni kwamba serikali imeahidi kushughulikia tatizo la Katubuka hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ni hii ya misaada ya kibinadamu. Hatua ya pili ni kukabiliana
na ikiwezekana kukomesha kabisa hali ya kuweka miundombinu sawasawa ili kuruhusu watu waishi bila bugdha kama hii katika kipindi kijacho. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Daktari Rashidi Chuachua na mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa misaada hiyo, wamesema matumaini ni kuona serikali kuu ikichukua hatua za kufanya kata ya Katubuka kuwa salama bila kuvamiwa na maji. Tumekabidhiwa mahindi, mablanketi, yatakuwepo mboga, lakini pia tuna magodoro mengi tu, mikeka, ndoo. Vyote hivi vimeletwa kama misaada ya kibinadamu kutoka kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wetu wa Kigoma wanaopatikana kwenye eneo la Katubuka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunaendelea kwa matumaini wananchi wetu kwamba kama ambavyo serikali imeanza kuwagusa kupitia misaada hii ya kibinadamu, ndivyo ambavyo pia itafanya kuhusu suluhisho la kudumu la eneo hilo pale katika muda ambao utakuwa mwafaka na baada ya wataalamu kushauri ipasavyo. Kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli. Asante sana Kadislaus kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma. Pole sana na hongera kwa wakazi wa Katubuka kwa msaada huo. Na sasa tuelekee huko mkoani Mbeya ambapo taasisi ya Tulia Trust imezindua rasmi mashindano ya mbio yani marathon katika jiji la Mbeya yenye lengo la kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya bora pamoja na kutoa fursa na ajira kwa vijana. Taarifa kwake mwanahabari wetu Samuel Mpogole kutoka Mbeya imetuandalia undani wa habari hii. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amewataka vijana kuchangamkia fursa hiyo, huku akihimiza jamii kwa ujumla kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zao. Michezo hii ni gharama, na kwa sababu ni gharama, basi ili kuonyesha kwamba Mheshimiwa Tulia ameiandaa kwa nguvu zake zote, sisi jukumu letu ni kujitokeza. Niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wenzetu wa madiwani pamoja na watendaji wa kata wahimize wananchi siku hiyo wafike hapa uwanjani, uwanja huu wa Sokoine tuweze kuujaza. Nimeambiwa tarehe 9 kutakuwa na maandalizi. Kwa hiyo na mbio zimeongezeka, kuna kilomita 5, kilomita 10, 15, 20. Hiyo yote ni maandalizi. Kwa hiyo vijana wakimbiaji, naomba sana tujitokeze. Kwa upande wake afisa habari wa Tulia Trust Joshua Edward amesema maandalizi yamekamilika na ametoa wito kwa wakazi wa Mbeya na maeneo jirani kujitokeza kwa wingi, akieleza kuwa michezo si tu inajenga afya bali pia huleta mshikamano na ushirikiano katika jamii. Mbeya tumeweka rekodi kupitia mwanariadha wetu wa zamani ambaye rekodi hajavunjwa mpaka leo, ambaye anajulikana kama Luisa John, ambaye alikimbia kwa muda mfupi sana kwenye zile mbio za mita 100. Mpaka sasa rekodi hiyo bado haijavunjwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tukiwekeza zaidi Mbeya tutapata kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Nao baadhi ya washiriki wa marathoni hiyo akiwemo Kempes Hamidu na Queen Ngombile wamesema wamejiandaa kikamilifu kushiriki mashindano hayo na wanaamini kuwa ni jukwaa zuri la kuonesha vipaji vyao na kuchangia maendeleo ya vijana. Huwa kila mwaka huwa nashiriki, lakini mwaka huu imekuwa babu kubwa sana. Kama leo ruti ya leo amsha leo tumekimbia na Feed Force kutoka mkoani Mbeya, imekuwa ruti nzuri sana. Lakini natoa wito kwa wana mazoezi, kwa runners wote, maki Dar es Salaam kule kuna runners kibao sana, kuna Goba runners, kuna vikundi vya jogging vyote. Kama hawajajisajili bado basi hawajisajili. Muda umeisha, tumebaki na wiki moja tu kuanzia sasa hivi kwa ajili ya Tulia Marathon. Nilikuwa na magonjwa sukari, BP, lakini sasa hivi sukari imeondoka, sina sukari. Nina umri mkubwa kabisa. Lakini ukiniona naonekana na miaka 35 kwa sababu nimepata faida ya jogging. Ninapofanya mazoezi najitibu mwenyewe. Mashindano hayo rasmi yanatarajia kufanyika tarehe 9 na tarehe 10 mwezi huu katika viwanja vya Sokoine jijini Mbeya, ambapo washiriki watahitimisha mbio hizo na washindi watapewa zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole. Mazoezi ni muhimu katika mwili wa binadamu. Swali ni kwamba je, wewe unafanya mazoezi?
Taarifa hiyo ya kwake Samuel Mpogole inatupeleka katika mapumziko mafupi, mtazamaji, na tukirejea tutazimulika habari inayohusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Tafadhali usiondoke, endelea kusalia papo huku ukisilelea matangazo haya hii leo. Kule mbinguni, mahali patakatifu, mahali penye amani, kulikuwa na vita kati ya Mikaeli na Ibilisi au Shetani, na Ibilisi akashindwa pamoja na malaika waliomfuata. Pambano hili lililoanzia mbinguni lilihamia kwa mwanadamu. Ibilisi mwenye ghadhabu nyingi akatesa wanadamu kwa sababu alijua muda wake ni mchache tu. Hata hivyo, Mungu hajaacha watu wake kamwe. Pale msalabani, Kristo aliutangaza na kuupata ushindi, na katika ushindi huo Shetani alishindwa milele. Kitabu hiki cha Pambano Kuu ni kitabu cha pekee, kwani ndani yake ni historia yetu kama wanadamu. Kristo anadhihirisha ushindi wake, hatimaye uovu una mwisho. Kristo anaposhinda anatawala milele. Kumekucha sasa, Dar es Salaam leti eventi. Kumekucha, Dar es Salaam leti eventi. Kumekucha sasa, Dar es Salaam leti eventi. Kumekucha, Dar es Salaam leti eventi. Nuru ya matumaini itaangaza ulimwengu kutoka Tanzania. Tanzania ni Mei 10, 31, 2025. Kila kanisa, kila kikundi, kila tawi, elekeza dishi lako Dar es Salaam. Mtazamaji, tumerejea sasa na karibu tumulike taarifa inayohusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Mimi ni Hamis Mohamed na tunaanzia huko mkoani Simiyu, ambapo washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato mkoani Simiyu wamemshukuru Mungu kwa kupata Simiyu River Fields, ambayo hapo awali mkoa huo ulikuwa South Nyanza Conference, na tayari wameshatambulishwa viongozi wao wakiwemo mwenyekiti mchungaji Richard Kulaja, katibu akiwa ni mchungaji Cleveland Otieno, na mwazini akiwa ni Eda Liza. Taarifa kwake Anita Balingila kikotokea mkoani Simiyu inatujuza zaidi undani wa taarifa. Wamesema kwa sasa huduma zimesogezwa karibu, hatua itapelekea watu wengi kumjua Mungu, huku akiahidi kuwa bega kwa bega na viongozi. Nasi tutakuwa bega kwa bega nao na kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Inatufanya sisi vijana na wengine kusogeza huduma ili kusudi tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu itafanyika na itapanuka zaidi
tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Ninajua katika maeneo mengi ya Simiyu hapa bado kazi ya Mungu inatakiwa ifanyike. Bado kuna viunga au vijiji ambavyo bado vinahitaji kulipata neno la Mungu. Biashara yetu ni kufanya kazi ya Injili. Wito wetu tu ni kwamba washiriki wetu wa kanisa wa mkoa mzima wa Simiyu Riverfield tuweze kuungana kwa kazi ya Mungu. Baada ya kupokea neno kutoka kwa mwenyekiti wa Simiyu Riverfield, washiriki wanaahidi kuendeleza utume wa kueneza Injili. Tumelipokea jambo hili kwa namna njema, ni kwa sababu linaendelea kutanua wigo katika utume ambao tumepewa na Yesu Kristo, utume wa kueneza Injili ulimwenguni kote. Kubwa zaidi, nimebarikiwa na hotuba ya mwenyekiti mpya wa field hii ambayo imeanzishwa. Wito wake mkubwa ni kuwataka washiriki katika field hii kuwa waaminifu katika matoleo yao ya zaka na sadaka, lakini pia kuwa waaminifu katika utume huu ambao tumepewa. Kila mmoja atakapokuwa ameupokea wito huu na kushiriki kikamilifu, tunategemea kuwa na matokeo makubwa, kuwa na matokeo chanya katika utume wa kazi ya Injili. Matumaini ya viongozi wapya ni kuongeza idadi ya washiriki. Tunao washiriki zaidi ya 100,000. Tunatamani idadi hii ya washiriki iongezeke mara 2. Kwa hivyo Mungu atatusaidia kwa maana ya kwamba shughuli za kiinjilisti zitafanyika kwa viwango vya juu zaidi ili tuweze kudouble membership. Wito huu nimeupokea kwa namna ya pekee, nimeupokea katika uzito wake. Katika field hii mpya ambayo kwayo ndio inaanza. Wito wangu tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya Mungu ambayo kwayo ameianzisha rasmi kama field mpya changa kabisa, kwa kila mshiriki mmoja kuwa mwaminifu, kila mmoja awe mwinjilisti, maelfu wabatizwe, maelfu wajiunge na kanisa letu, maelfu waokolewe. Kukatwa kwa eneo hilo kunatajwa kuongeza kazi ya utume. Mimi kama kiongozi aliyekuwa naongoza maeneo yote hayo, ninayo furaha kubwa sana kuona na kushuhudia kazi hii ikiendelea. Na tarehe 13 ya mwezi wa 5 ndipo kiongozi wa division Dr. Brasus Luguri anakuja kusimika rasmi na kutangaza uundwaji na uanzaji wa kazi katika eneo hili la Simiyu Riverfield. Kukata eneo hili ni kuongeza kazi ya utume. Kazi ya utume itaendelea kufanyika kwa karibu zaidi. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Anita Baringira, Channel Tanzania. Hongereni sana wana Simiyu Riverfield kwa kuzaliwa katika eneo hilo. Taarifa hiyo inatupeleka huko mkoani Kilimanjaro, ambapo ili kukuza imani ya watoto kwa kumtumikia Mungu na kufanya ibada, washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kuweka kipaumbele katika kujenga majengo ya ibada yatakayotumiwa na watoto. Taarifa kwake Joseph Emmanuel kutoka mkoani Kilimanjaro inatujuza zaidi. Huu umetolewa na mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto katika conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Jennifer Mtae, baada ya kufanyika ibada ya kuweka jiwe la msingi kanisa la watoto Ndungu Central lililowekwa na mwenyekiti wa conference hiyo, Mchungaji Musa Nzumbi. Kama ilivyo umuhimu wa watoto au idara huduma za watoto, kwamba lengo ni kukuza imani ya watoto tangu kuzaliwa mpaka miaka 14. Ninaona kanisa hili la Ndungu Central wao wamejali kwa kuamua kuwajengea jengo la ibada. Kwa kweli wamefanya kitu cha thamani sana. Leo jiwe la msingi limewekwa, lakini kama mnavyoliona liko katika hatua za kukamilika. Ninayahimiza na kuwatia moyo makanisa mengine kuiga mfano wa kanisa hili la Ndungu Central kwa kufanya vizuri na wenyewe kujenga majengo ya watoto yale yaliyo kwenye msingi, yale ambayo hayajakamilika. Tunawahimiza mno katika zama hizi. Kwa kweli tunahitaji kuwasogelea watoto kwa karibu ili kuweza kuwahudumia kulingana na umri na lugha zao za kitoto. Na ninawapongeza sana, maana mmewapa watoto kipaumbele. Amina. Ili watoto wawe na sehemu ya ibada. Wakizungumza na kituo hiki, walimu wa watoto katika kanisa hilo, Goodness John pamoja na Nazihirwa Nkodo, wamesema uwepo wa kanisa la watoto itasaidia kuimarisha maisha ya kiroho na maadili mema. Kwa sababu tayari kanisa liko kwa ujenzi, tunaamini likikamilika tutatoa viongozi bora ambao watafanya kazi ya Mungu hadi Yesu atakaporudi. Nimefurahi sana kwa kanisa letu kuwekwa wakfu na kuwekwa jiwe hili
kwa ajili ya kufunguliwa rasmi kutumika. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na katika masaa haya pia napenda kuwaambia watu wengine ambao bado hawajatengeneza makanisa ya watoto katika makanisa yao, na wapa wito na wasihi ya kwamba waweze kutengeneza makanisa ya watoto. Yana umuhimu sana na watoto wanafurahia sana kuwa katika ibada zao katika makanisa yao. Na watoto wa kanisa la Waadventista Sabato Ndungu Central wamesema watatumia kanisa hilo kujifunza mafundisho ya Biblia. Kwa majina naitwa Elisia Mkodo Elieza, ni mshiriki wa kanisa la Ndungu, na nina furaha sana ya kuwa pamoja na washiriki wengine katika kanisa la Ndungu, na ninafurahi kwamba tumejengewa kanisa la watoto ili tupate chakula chetu cha kiroho kama inavyostahili, na ibada za huku ndani zinatufurahisha sana, na pindi tunapofanya hivi tunaandaa washiriki wa baadaye na walimu wa baadaye ambao wataweza kutuwezesha katika program zingine. Na nashukuru mchungaji kwa kutuwezesha kukamilisha hii huduma ya kuweka jiwe la msingi, na ninawasihi makanisa wengine wajitahidi pia kama sisi kuendelea kujenga makanisa ya watoto. Makanisa ambayo hayajenga kanisa la watoto wanatakiwa wajenge, kwa sababu ile baada zinatoka kule kwa watoto zinatufundisha sana. Hata hivyo, mwenyekiti wa conference hiyo mchungaji Musa Nzumbi ameweka mawe ya msingi katika makanisa 4 ikiwemo kanisa la Mpirani, Samaria katika mtaa wa Ndungu, Safina na kanisa la Mvure lililopo Kiurio, pamoja na nyumba za wachungaji Ngaeni Vugwama na Njaguvunta. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel. Idara uwezeshi ya watu wenye mahitaji maalum imesherehekea Sabato maalum na watu wenye mahitaji maalum kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dodoma. Mwanahabari wetu Jennifer Mrema ametuandalia undani wa taarifa hii. Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkuu wa idara ya watu wenye mahitaji maalum Bi Esther Kazenga amesema kuwa utaratibu maalum wa kanisa kuna ulazimu wa kuwa na idara ya watu wenye mahitaji maalum na kujifunza nao, lakini kiini ni kuwavuta kwa Kristo. Taratibu maalum wa kanisa kutokea juu ni kwamba lazima kila kanisa liwe na idara ya aina hiyo ambayo inawajali watu wenye mahitaji maalum, wakiwepo watu ambao nimeshawataja, ionyeshe huruma kwao, ionyeshe wema kwao, lakini kiini hasa kikiwa ni kuwaleta kwa Kristo, waweze kumuona Kristo na waweze kuongoka na kuwa katika kati ya wale ambao watamlaki Yesu mawinguni anaporudi mara ya pili. Kwa hiyo idara hii wezeshi inafanya pamoja na kuleta wokovu, inafanya pamoja na kuwaonyesha watu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja kutufia wote. Edward Mchome ni katibu wa idara hii ya watu wenye mahitaji maalum, amesema kuwa awali hapakufanyika jambo kama hili, lakini kwa sasa limefanyika na kuwa na mwitikio mkubwa. Jumla tunashukuru Mungu kwa sababu huko nyuma hatujawahi kufanya kitu kama hiki, lakini tunashukuru Mungu kwamba tulipowapa wazo walilipokea na wenyewe wakasema wanaweza kufanya, na wao pia kwa ujumla wamefurahi na wamebarikiwa sana. Paul Wadugo pamoja na Daniel Ncha ni mmoja wa watu wenye mahitaji maalum, wamelishukuru kanisa kwa kuwepo kwa siku hii, lakini pia wameliomba kanisa hili kuwawezesha watu hawa kwenye mahitaji yao ya kila siku. Mimi ninajisikia vizuri kwamba nimekuta viziwi wenzangu ambao wapo kanisa la Waadventista wa Sabato, wanafahamu neno la Mungu, pamoja na kwaya viziwi wanaimba vizuri sana. Nimefurahi.
Sisi cha kuliambia kanisa, tunaona waendelee tu na moyo huu, ila isipokuwa watafute mbinu za kuwaendeleza hawa watu kiuchumi. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Jennifer Mrema, Hope Channel Tanzania. Asante sana Jennifer Mrema kwa undani wa taarifa hiyo. Washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamesisitizwa kuwekeza nguvu zao na mali zao katika kazi ya Mungu. Taarifa ya kwake Hussein Karia kutoka Mwanza inatujuza zaidi. Image change, yani kubadili taswira. Hili linachukuliwa hatua katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chamwenda lilopo jijini Mwanza, ambapo Lucas Magoti ni mgeni rasmi katika zoezi la kuchangia upanuzi wa uwanja wa kanisa la Chamwenda lilopo hapa jijini Mwanza, ambapo anatumia fursa hiyo kusisitiza kila mtu kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninachopenda kutoa wito ni kwamba watu wajitahidi sana kumtolea Mwenyezi Mungu kila ambacho wameahidi wamtolee, ili kwamba kazi katika maeneo haya ipanuke. Washiriki wote wa hapa Chamwenda na mtaa wote wa Isamilo na Mwanza nzima, hata kwetu kule Nyakati, tukajitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa mali zetu, kwa sababu maisha tulionao ni mafupi. Naye mkuu wa majengo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chamwenda, B. Lightness Sagara, anatumia fursa hiyo kuwashukuru wadau mbalimbali wanaojitolea katika kuhakikisha kwamba wanasapoti kazi ya Mungu, hasa katika changizo hilo. Na tunawashukuru kila mmoja kwa jinsi ambavyo mmejitoa katika hali na mali katika kumjengea Bwana hekalu. Maana eneo hili litakaponunuliwa, tuna imani hekalu nzuri kabisa litajengwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Napenda kutoa wito kwa washiriki wote kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu ndio wito wetu mkuu. Tumeambiwa tuende ulimwenguni tukawafanye mataifa kwa wanafunzi. Hivyo hata katika kununua uwanja na kujenga hekalu la Bwana, tutakuwa tumefanya kazi ambayo ndio wito wetu mkuu katika ulimwengu huu. Je, nipi kauli ya washiriki wa kanisa hilo? Wilton Mgenzi na Bi Mary Joshua hapa wanaeleza vile ambavyo wamedhamiria kumtolea Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ya harambee kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Kanisa letu lina eneo dogo sana kwa ajili ya kuabudia. Baraka zake zije juu yao ili atuwezeshe tuweze kujipatia eneo hili la kiwanja ambalo ni takribani eka 1. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa washiriki wenzangu ni kwamba tuendelee kumtolea Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Hata kama tutakapolala mauti, tuache kazi ya Mungu ikiendelea ulimwenguni. Magoti Muyenjwa ni mchungaji wa mtaa wa Isamilo. Hapa anabainisha mipango na mikakati kabambe katika kubadili taswira. Tunayo mipango mingi. Moja, kama jinsi nilivyokutangulia kusema, ni kubadilisha taswira. Lakini mbili, ni ajenda kubwa ya kanisa ambayo ndiye namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kuongeza washiriki, hususani kudabu washiriki. Katika mwaka huu tuliona mwaka 2025, kanisa lina mpango wa kudabu washiriki. Kwa hiyo kanisa la Chamwenda pia hatuko nyuma kulifanya hilo. Tunashukuru Mungu, mianzo tulio nayo ni mizuri. Hata hivyo, msisitizo katika ngazi ya jimbo la Nyanza Kusini ni kubadili taswira, kama anavyoeleza mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Beatus Mlozi. Kwa hivyo nichukue fursa hii makini kuweka msisitizo na kuwatia moyo kila kanisa, kila mahali katika South Nyanza Conference. Tujali swala la kubadilisha taswira za makanisa yetu. Makanisa yetu yawe mazuri, sehemu za vibweta vya makambi viwe vizuri, visima vya ubatizo viwe safi, nyumba za wachungaji. Mambo yote haya yanafanya kazi kuwa rahisi. Tafadhalini sana tuliweke hilo kama kipaumbele cha kazi, kipaumbele cha kanisa, kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinafanyika katika viwango vya juu vya uzuri. Ni hayo tulikuandalia siku ya leo kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Chamwenda iliyopo katika mtaa wa Isamilo jijini Mwanza. Mimi ni Hussein Karia, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Hussein Karia kwa undani wa taarifa hiyo. Katika habari za kanisa usiku huu, tukamilishe na taarifa hii kutokea huko Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo mwenyekiti wa Division ya Afrika Mashariki na Kati, mchungaji na daktari Precious Ruguri ameweka wakfu ofisi za jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, huku akiwataka waumini kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwanahabari wetu Samuel Paul kutoka Rukwa anatujuza zaidi. Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mchungaji Ruguri amesema uwepo wa ofisi hiyo ni uwakilishi wa kazi ya Mungu katika eneo hilo. Hii sio supermarket na sio ofisi tu ya kawaida. Ni ofisi ambayo inawakilisha kazi ya Mungu katika field hii. Na wana mipango mikubwa na tuko na wao pamoja kuwasaidia kwa hali na mali, ya kwamba wajenge mpaka na shule, watajenga mpaka na hospitali, na watajenga hata chuo cha ufundi ili vijana wetu wasikwame katika maisha. Vijana wetu wa kanisa wapate nafasi ya kujifunza chochote kile wapendacho. Sambamba na hayo, mchungaji Ruguri ametoa wito kwa Division ya Afrika Mashariki na Kati kuiga mfano wa jengo hilo. Wito wangu na huu actually ni kwa Wasabato wote katika nchi zangu zote za division hii. Kutoka kule South Sudan mpaka Sudani yenyewe, kwenda Ethiopia, kwenda Uganda, ya kwamba sisi tuige mfano huu tumeonyeshwa hapa na Lake Tanganyika Field. Division yote katika nchi zetu zote, kila mtu ajione naye ni sawa na ndugu yake aliye kwenye field fulani katika nchi fulani. Tuwe kitu sawa na tuwe tunamshangilia Mungu wetu kwa njia inayokuwa sawa. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Makongoro Nyerere, amelipongeza kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuanzisha miradi mbalimbali katika eneo hilo. Nimefarijika sana kushiriki nao na nimefahamu kwa uzuri zaidi nilipokuwa hapa kwamba jengo hili limejengwa na waumini wao. Polepole wameuza, mwingine ameuza mayai, mwingine ameuza mahindi, mwingine ameuza kuku, hivyo polepole. Lakini linalonifurahisha zaidi, wanajenga kituo cha ufundi. Kituo cha ufundi is very important. Ni kitu muhimu sana kwa nchi yote ambayo inaendelea kama sisi. Naye mchungaji na daktari Godwin Lekundayo, ambaye ni mwenyekiti wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, hapa anaeleza umuhimu wa kuwa na majengo mazuri yanayoliwakilisha kanisa. Ni jambo muhimu, ni jambo zuri na la pekee kwamba tunapojenga makanisa, tunapojenga ofisi za majimbo, tujenge majengo makubwa yanayovutia, maana yenyewe kama yalivyo ni uinjilisti. Na hivyo ningetoa wito kwamba waumini wetu, washiriki wetu, wanapopewa jukumu la kujenga, wajenge vitu vinavyowakilisha kanisa. Mchungaji Amon Skazwe ni moja ya waasisi wa mradi huu. Hapa anaeleza furaha yake baada ya kuona jengo hili limesimama. Furaha yangu ni hii moja tu, kwamba wakati tunaanza kujenga jengo, jambo la pekee ni niliona mioyo ya waumini, jinsi ambavyo walijitoa wao wenyewe na kutoa kile walichokuwa nacho. Walitoa kwa moyo wa kupenda na sio moyo wa kulazimisha. Nao baadhi ya waumini wa jimbo hili dogo la Ziwa Tanganyika wamekuwa na haya ya kusema. Kweli sisi kwa tukio hili tumefurahi sana, kwa sababu tulianza taratibu na mwisho wa siku tumekuta tumefika mbali zaidi. Kama tulivyoona, ofisi zetu zimekamilika na nyumba za watumishi zinaendelea kujengwa maeneo haya. Tunamshukuru Mungu, tunatambua kwamba Mungu atazidi kutuwezesha na hatimaye kazi ya Mungu itaenda mbele zaidi. Ninamshukuru Mungu kwamba amenipatia nafasi ya kuona hiki kinachotokea leo, kuzindua jengo hili. Siku ya kwanza wakati tunafanya kikao cha kwanza pale NBC, mimi nilikuwa miongoni mwao tukiwa na Pastor Skazwe. Na alitutambulisha njozi inayoenda kutokea. Nashuhudia kwamba Mungu ametenda, kwa sababu leo nashuhudia njozi hii. Nikiripoti kutoka hapa katika makao makuu ya jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, mimi ni Samuel Paul, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Samuel Po kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunafikia tamati katika habari za kitaifa usiku huu, na punde baada ya mapumziko mafupi basi tutaungana katika habari za kimataifa. Hapa tutaungana naye Janet Omari katika mkusanyiko wa habari za kimataifa ni punde tu baada ya mapumziko mafupi. Endelea kusalia papo kukiselelea matangazo haya. Mimi ni Hamis Mohamedi. Watazamaji waweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika Hope Channel Tanzania. Utatupata hapo kwa kututafuta tukiwa live ndani ya Hope News usiku huu. Mimi ni Hamis Mohamedi, na kwa sasa basi moja kwa moja tuungane naye Janet Omari ambaye anatuletea mkusanyiko wa habari za kimataifa usiku huu. Janet, habari za wakati huu na kunani hasa katika anga la kimataifa hii leo? Katika dawati la kimataifa hii leo tutaangazia nchini Morocco. Katika mfululizo wa maandamano makubwa yanayoendelea nchini Morocco, maelfu ya waandamanaji wamejitokeza kupinga uhusiano wa kidiplomasia kati ya serikali ya Morocco na Israel. Waandamanaji hawa wakijumuisha wanaharakati wa kisiasa, waumini wa dini, wanafunzi na wananchi wa kawaida, wanaitaka serikali ichukue hatua za haraka kukomesha ushirikiano wowote na Israel, hasa katika muktadha wa mzozo unaoendelea katika ukanda wa Gaza. Wakibeba mabango na kuimba kauli mbiu, waandamanaji hao wamesisitiza kuwa uhusiano wa karibu wa Morocco na Israel ni kinyume na msimamo wa kihistoria wa kuunga mkono haki za Wapalestina. Baadhi ya maandamano wamelenga maeneo muhimu ya kimkakati, wakitaka usafirishaji wa bidhaa kati ya Morocco na Israel usitishwe haraka. Waandamanaji wanahusisha bandari hizo kama njia kuu za usafirishaji wa bidhaa na ushirikiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili, hivyo kuzifanya kuwa alama za upinzani dhidi ya kile wanachokiita ushetani wa kidiplomasia. Wengine wameanzisha migomo ya kukaa, huku vikundi vya kiraia vikitoa wito kwa mashirika ya serikali na kampuni binafsi kujiandaa katika mikataba inayohusiana na Israel. Maandamano haya yanakuja kufuatia ongezeko la ghasia katika ukanda wa Gaza na ripoti za mateso ya raia wa Palestina, jambo lililoongeza hasira miongoni mwa wananchi wa Morocco. Mashinikizo ya wananchi yanazidi kuiweka serikali ya Morocco katika hali ngumu ya kidiplomasia, hasa ikizingatiwa kwamba mwaka 2020 Morocco ilirejesha uhusiano rasmi kupitia mkataba wa Abraham uliosimamiwa na Marekani. Katika tukio la kushtua na kulaani kimataifa, helikopta za kimataifa zimeripotiwa kushambulia hospitali moja nchini Sudani Kusini na kusababisha vifo vya watu 7, wakiwemo wagonjwa na wahudumu wa afya. Mashambulizi hayo yalitokea katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambalo limekuwa likikumbwa na mapigano kati ya makundi hasimu. Kwa mujibu wa mashuhuda na vyanzo vya kimataifa misaada ya kibinadamu, helikopta hizo zilifyatua risasi na makombora moja kwa moja katika jengo la hospitali na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya afya pamoja na kusababisha vifo na majeruhi kadhaa. Tukio hili limezua hofu kubwa miongoni mwa raia na watu wa huduma za afya ambao kwa sasa wanaishi kwa taharuki kutokana na tishio la mashambulizi ya kijeshi hata katika maeneo yanayopaswa kuwa salama kwa huduma za kibinadamu. Mashirika ya kimataifa kama WHO na Umoja wa Mataifa yamelaani vikali shambulio hilo, yakitaka uchunguzi wa haraka na hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Aidha, mashirika misaada yameonya kuwa mashambulizi dhidi ya taasisi za kiafya yanakiuka sheria za kimataifa kuhusu ulinzi wa raia katika maeneo ya vita. Na tukimalizia huko Syria, ripoti za hivi karibuni kutoka Syria zinaonyesha kuwa vikosi vya usalama vya serikali vinatuhumiwa kwa kusimamia na kuratibu mashambulizi ya wanamgambo waliowalenga raia, hasa kutoka jamii ya wachache ya Alawite. Kwa mujibu wa shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria, zaidi ya raia 340 wameuawa na wagambo wanaohusishwa na serikali tangu Machi 2025, wengi wao wakiwa wa jamii ya Alawite. Katika tukio moja la kushtua, helikopta za kijeshi zilishambulia hospitali moja nchini Sudani Kusini na kusababisha vifo vya watu 7, wakiwemo wagonjwa na wahudumu wa afya. Viongozi wa serikali ya mpito wamekanusha kuhusika na mashambulizi hayo, wakidai kuwa ni njama za wafuasi wa utawala wa zamani wa Assad kuleta machafuko. Hata hivyo, mashirika ya haki za kibinadamu
zinataka uchunguzi huru na wa kina kufanyika ili kuwawajibisha wahusika wa mauaji hayo. Ni hayo katika dawati la kimataifa. Ulikuwa nami Janet Omar. Asante sana Janet Omar kwa kutupitisha katika habari za kimataifa usiku huu. Mtazamaji, tunafikia tamati mwa Hope News usiku wa leo, lakini tutakamilisha Hope News kwa kuletea utabiri wa hali ya hewa, na hapa tutaungana naye Joyce Makwata kutokea mamlaka ya hali ya hewa nchini akiletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Habari za wakati mpendwa mtazamaji kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania. Jina langu ni Joyce Makwata na huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo, ambapo tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa maeneo ya Ziwa Victoria, wakati Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hata hivyo, maeneo ya Ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali kadhalika katika maeneo yote ya ukanda wa pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa katika maeneo ya bahari pamoja na Ziwa Nyasa. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi wanashauriwa kuchukua tahadhari na kuchukua hatua stahiki. Mifumo ya anga ikionyesha uwepo wa hali ya mvua katika maeneo ya ukanda wa pwani na baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Hata hivyo, nyakati za usiku mtazamaji, tunatarajia ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wote wa pwani, maeneo ya Morogoro pamoja na Ruvuma kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa usiku huu. Kanda ya kati pamoja na nyanda za juu kusini magharibi kutarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho tunatarajia maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, ukanda wa Ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani kaskazini kijumuisha mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hata hivyo, maeneo ya kanda kati, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma, pwani ya kusini kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na tupate utabiri wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Maeneo ya Dar es Salaam yanatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua, lakini pia zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hata hivyo, mkoani Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla. Maeneo ya mkoa wa Mwanza kwa ujumla yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache kwa siku 4 zijazo. Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo. Hata hivyo, mkoani Mbeya kwa ujumla kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa mnamo tarehe 8 tunatarajia vipindi vya mvua nyepesi katika maeneo hayo. Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Mkoani Arusha kwa ujumla kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante, tunakutakia usiku njema. Naam, asante sana Joyce Makwata kwa utabiri huo wa hali ya hewa, utabiri ambao unatufikisha tamati mwa Hope News usiku wa leo, machache kati ya mengi tuliyoyatazama hii leo. Wizara ya Ujenzi imewasilisha bajeti ya shilingi trilioni 2.28 kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Madaktari bingwa na wataalamu wa afya zaidi ya 50 wamewasili mkoani Tabora kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa katika hospitali ya Kiteto, Tabora. Na maafisa wa sheria katika jeshi la magereza wamekumbushwa kutekeleza wajibu wao katika haki jinai kwa kuwa jeshi hilo linategemewa kuwa na shughuli za kutatua changamoto. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo tunafikia tamati mwa Hope News usiku wa leo. Waswahili wao walisema kukunjwa kwa jamvi si mwisho wa mwongezi. Basi nikutakie usiku mwema. Jamvi hili la Hope News linakunjwa namna hiyo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Hope News hii leo, mimi ni Hamis Mohamedi. Uwe na wakati mwema, usiku mwema. Kwa heri kwa sasa.